Marieta. Safi kabisa. Yes, kwenye walienda shule wanga inasemeka na revenge na kuanganiaje. Kitu ingine noma, chimba kaburi, chimba kaburi biri, moja yako na nyingine pale kumbe ya mwenye wataka kumuangamiza. Every last one of them. Ndo title ya movie ndugu mpenzi mtaza maji introduction utangulizi mwanzo mwanzo. Sabia na film pictures a presentation ni aje. Wazi wazi. Rieta. Na ukweli ni kwamba kumbe introduction hapa tunadunda kwa kijiji kimoja. Mta uliokuwa mdogo hata haukuanga na jina eti umetambulika sana. Walakini kule chini ya maji tuampata msia tambulika na jina Jeka Ahanta. Mwanaume, yes, akina Jake Weber pale ndo mashtari ngukula sani akina Terian Manning. Asanti. Rieta akina Mike Hatton. Na morio kumbe sasa hapa kweli amefikishwa area zenyewe hizi na jambo moja. Jambo lenye kumbe tete vile lilikuanga kweli limemkera zaidi. Yes, Michael Madison vile vile. Rieta akina Richard Edris Fasa. Wazi. Lile jambo lenye lilikuanga limemkela mwenzetu ni kwamba kumbe binti yake hapa kairi tuna jina Merisa aliyoja kuja wiki zenye zilizokuwa zimepita na ukweli kwamba kubi already kweli kakaoja kuumana mbaya. Writer, ukitaka kujua maneno dunda kwenye kumbe sasa hivi already kweli kuna wase kama hawa. Na cha ukweli ni kwamba kumbe mwenzetu alikata kauli manzeni kuja kujifikisha hapa kwa kila mchenje huaga kinasema hapa mtaani. Huku sasa manzee kweli ukitaka lorote information, yes, uragai wote eneo na kuambia kumbe unaelekea ama una duda location yenyewe hii. Kagua kina kagure wote wako area kama kawaida. Yomo ndio ile mvenya wake. Haisuru. Ola la. Vipi mambo mdogo mdogo ni aje mwenye avunja hapa Jake Hunter alidunda area na ikabidi already kwa tatapa alikuanga morio na information ama yu ataka kupata information. Vipi mambo? Cheki cheki kina Geteru. Hadi wale wasevitisho hata ukiangalia sura tu unajua huyo ako pagui. Haisuru. Ajaje mwanaume naye kumbe sasa ni apate location pali na penye atakapoja kujisuda kwani ukaona habari nikakwambia chenye sana sana kimemleta ili zenyewe hizi ni information kumuhusu binti yake kairitwa tabukana jina Melissa. Kwanza ni aje kucheki kilabu na imekaa namna gani? Kaja kuona already hapa kumbe sasa hivi unaona kweli yes kuna warebo lakini already wao warebo wanaonekana kana kwamba wako na wenyewe. Kagua mambo. Ruga ni aje? Mos mos pare basi bila yani bila haraka. Yeye. Nyambe join eti waki. Huko tie dago yenya. Hafi ya dau. Kama kawa, ilibidi already kumbe sasa ni aje? Shaiti shakanyuaji moja kwa moja hapa hivi ashaanza kujibaba. Pali na penye yuko ni juu ya mjuma. Kagole na yeye kumbe hapa ashaweja kupata mteja mgeni. Kidogo pa kando kuna mwanaume mwenye kumbe sasa anaonekana ako na atuo. Cheki. Hapa kumbe kijana pale kweli sasa ni kusambaza tu yani tu dolari. Asanta. Kagule, na kumbe hapa una habari namna gani ashaweja kupata kuona mteja? Wewe ndiye dakuwa na maema hiyo. Wewe wako mudu. Doge to kia okodori walo gonoti no agana roko ana iba samati yukago komono hai sulu wewe mwanaume ni aje eh wewe ni mugani kabisa na kube nyewe morio ni mugani kairetu alianza kufanya guess wake hapa kana umete suswa no suswa juga jigwa ni koharu eh kogori wewe ni wa wapi tafadhali hafia morio namna gani. Alidaini kwa kubi ametoka upande wa Vegas. Vegas ni pali na penye kube sasa hivi. Gambling huaga inaendelea sana na watu wanakuaga na kapesa. Kidogo ride kube venye gumzo ziliendelea hapa mwanaume pale tambulikana na jina Bobby alianza kurusha mdomo sababu ni kwa kubi ameona dema ameji yani amejibabia ya mgeni na kumbe muri amekuja hapa hivi kukatisia. Yani aje buka hapa tu dance na maboy wa gugu eteta ida igima na droka. Ha oyo na mutina lidake daika yire. Buka mu haraka haraka. Kube vipi? Huu msee na jina Bobby ameishi kuwa kube tete hivi ni best wa uchokozi. Wana umeita kwa mwanake. Madame ya kadai ni kwamba hata alikuwa anatoka. I was just leaving. Nice. Yeah, ni sawa. Junga kaka hapa hivi na kakule na kuwaza. Uwe kakule kuogea na yeye. Uzi wa hana adhimu ni meri. Ate. Nikidaria. Chuga sana. Kuogea na yeye. Unajua mimi ni nani? Kalianza hapa timarigo. Bobby. Wewe jina lako alitajaku ovyo ovyo nani ile? Uraga duni kwa akili. Ovyo ovyo. Cheki. Masikia hapa kumbe nikamenyana wewe. Kidogo. Wasiwe hapa kumbe sasa hivi wanacheza na jitu. Kabla pale washtukie. Ha, wanaume hapa walikuwa gamenyanyuliwa vinonzero. Nosi wagudha. Nosi wagudha. Gafura. Idhana wakati wenyewe aliyoja kududa hapa mshenzi atabrikana hapa na jina a Ben Nichols. Aliyekuwa babake huyu kehesaika, unaona akichokoza kwa hiki kilabu na jina Bobby. Gataru akapata. Ha. Kehe wake hapa manioro imengolewa. We angalia ukuta
Hakara kagalia ukuta, akaona wajiga kubitsa kuna mabuduki. Kidongo, sawa. Augu wa mwagweta. Manta ya buda umseni tamchapa. Eke, naliguwa anuletwa indiorodo viokalonia indioromo zie, kasia. Yes, kisha na mana. Nyinyi wote wengine tokeni. Ishieni, tumashinari hapa na kuwabia kube tumekuja kujwa. Wena ume toka hapi. Na mwanaume wa majina yako yote kamiri. Mwanaume alikataa kubonga hapa. Vipi? Wrong answer, stranger. Wrong answer, stranger. Pokea, gokwa kwa takora buduki. Maskini mwanaume kumbe tata hivi penye alikuja pata kujisikia. Hata si kwa hospitali. Maskini, ni kwa police station. Gafra, helewa ni kwamba kumbe ni kakuambia alikuangana katoi. Kabinti na jina Melissa aliyekuwa kube ni kabinti wa miaka 19. Yes, kwa humri jua ni kwamba kumbe wa watoto wanakuaga ni vitu wagumu. Cha kweli ni kwamba kumbe already kweli kalikuaga kamejihusisha na ulaguzi. Yani upedra wa madawa za kulevya. Na ukuni ni kwamba kumbe tata hivi kamekuwa ni kapedra vinoma sana. Kiasi ni kwamba mpaka babake alikuaga amechukulia hatua ya kwenda kumpeleka huyu binti mpaka kwa rafiki agraudi yaweje kuna kana kwamba kabinti atavija kuacha yani yes uvutaji wa zile madawa walakini kumbe hapa mzai yu alikumbuka message ya mwisho alikoje pale pata kwa simu toka kwa bintie ni kwamba kumbe yule kabinti sasa hivi alikuwa ashatoroka mtoka mikononi mwake yule mori na jina bire na sasa alikuwa gaulide kumbe yuataka babake niaweje kumkujia kwa haka kakijiji kadogo yes hiyo ndio ilikuwa gumzo yake ya mwisho mzai kubonga hapa na bintie noma wacha penye alijisikia tena bado kumbe tata hivi ako mikononi pale mwa kina yani Nikos yeye na gateru hapa nakwambia cheki wewe manze kumbe tata hivi unakam kwa klabu alafu kumbe unaanza kuzusha mwanaume wewe mwenyewe ni mgeni idea yako inasema umetoka upande wa Vegas nini umekujia area zenyewe hizi na sana sana eneo lenyewe hili hatutakagi wageni I think you get that What I don't get is what a guy like you is doing in a place like this It's a long way from Vegas. Right, it's a long way away from Vegas. No, like with ya in a mogroki, Dararia, Stone, Unaonaje. Akina Stone hapa na kina mtu wenyu ni machinery zake humzae. Vipi mambo? Understood. Na kama haogei, humse itabidi kubet Steven ya vejo kutiwa akili. Vei, toku huragi nyore kuwa. I think they'll get you talking. Right. Kidogo, kasimu hapa kube kalikoroga. Ni kwake mzeya mzeya. Nani anampigia? Sister kena jina Magi. I told you I'd be home soon. Yes. Kumbe sasa sister anamuuliza niaje. Bro, bona ukuji? No. Yes, na already sapa. Iko juu ya meza. Ni edroka wa maitone kejo ketulie. Ni atia. Okay. Sita cherewa. Yes. My kid sister. My kid sister. She like. Hataka kitu kicherewa na sapa. Na sababu ya hayo maneno. Mimi mwana godi papa wacha ni chomoke. Niweje kukuwacha mikononi. Yani mikononi mizuri. Yes. Ya kina Kaniaru na kina Stoni. Kahiga. Hora imudozi oginyare kuwa. Imagine nani kwa police station. Kwanza kwa sheriff station. Vipi mambo. Cheki. Kauzi na ikabidi kubetita meodoka. Hapa nako tunampata mwanamke atabulikana na jina Sheriff Kimbri. Mwenye kubetita hapa aliweja kuona ni kwamba Morio hakuaga na chochote isipokuwa ni picha iliyokuwa ni ya binti yake pekee. Na huyu mwanaume anaonekana kwamba kubia alikuwa gasoja na wakati. Yaani siku na wakati fulani. Yes, wacha akina Kahiga wafanye maneno kiasi kiasi huko. Kim, hapa kaweja kuona hapana, wakimuachia huyu mzee ama wakiwacha huyu mzee akiachwa mikononi mwa kina Kahiga, kataumana na kina Kaniaru. Cheki. Na wanamweka juara upande wa pili, ugire ndio kualia. Gafra ineyagoroki. What is going on here? Yeye, nini naendelea hapa mnataka kumadam zee? Akamoroka kainywe. Mimi ndiye sheriff nyinyi ni bakaragaria. Ah, maandi ne gogile tiori era isi daimono itire na itheru. Ya. Wache nini na huyu mseya? Hii ni jobu yangu. Kaniaru anasema tunafanya, yani tunataka huyu mseya bonge. Huyu mseya si bubu. Nijue, lakini kumbe kutoka na tata hivi, mimi mwenyewe pale kweli. Hii kesi iko mikononi mwangu. Stone aliweza kumuonyesha Kahiga. Hii, yani Kaniaru, hii ndio tulirego kinya brafi. Situpatane gedha ingine. Na ikabidi ndio kumbe tata hapa, hawa shenzi wamejiondoa. Ala, tutachekiana. Badai, hii, hawaita nitei. Kidogo kuomba una habari ya paje kakajua vizuri Mr. Hunter kweli kweli amedunda mikono ni mwale wa nonzuru na imagine kwamba Kim hapa ndiye yojaribu kumuonyesha sheriff eti tulia tulia kube mwanaume naye anaomba tu aweje kupata kufunguliwa hizo pigu bale odahuru wewe ndio endelea itiriria keiretu ngoja ngoja kafwa fuka babe wasi hata wao kabla kastukie buduki ilikuwa mikononi mwake mbolio mbolio jira yako maneriko Jia kutoka siyuko hapa, yani siyuko hapa nishikwe na siyuko na haja na police station Damu fatana nego, yani damu fatana nego menyakulia mburi yeah. Lakini siyo sahi, ebu tu chomoke Shit Kidogo, kama mi hapa kumbe aliweja kumuuliza manze unajua unadili na kina nani Sawa, hawa wenye kubetevi wanani, yani wanani handa handa hivo
hao diyo niko na haja na wao. Faster, teremuka downstairs bio bio na uwache ufara. Wawa. Wabwe. Madam Sheriff aja yon naipi mwaza ni. Kai. You wanna tell me where he lives? Ngo hingura kirana gari e danuke. Kapa. Sekretari, unapiga simu nini? Wah, makosa, kime umana. Vipi sasa? Kuja kumoja kumbi hapa kuna otherwise this time. Kama mia liweja kuonyesho waka hapo. Fugua gari yorende kumbi sasa mepa, yani ya meperebu wa tiari. Kisha na maana, mwana umeni yaweja kupata kuchomoka chomoka jipa shuguri upande wa outside. Aje maneno, humu tauta weja kujua, there is a new sheriff in town. Yes. Na huyu, amekuja akiwa na sheria zake kibao kibao. Mara moja, na ikabidi yorende kumbi besti ya meperebu mpaka digara kama karau na kagumishing. Riet, ukisikia Ben Nichols, umse ni nani? Kumbe ni mwana ume mwenye kumbe tatali kuangana sister ke hapa. Cheki, mwana mkena jina Maggie Nichols. Na isi toshe, akone ule boy wake, mtoto atabukena jina Bobby Nichols. Wote, walikuanga kumbe ulidi hapa hivi wameajiriwa kwa famu, wakiwa kumbe tatali kama ma security officer. Na kumbe ulidi hapa Nichols mwenyewe, akaweja kupata kuchukulia. Yes, mashina lewenye kubetisa umeona eti ni wadia ngara sana akina Stone. Wawenyewe diyo huwaga wanagaria hili shaba. Lenye kubetisa hili kona miti migi zaidi ya sana. Kitu ni kama ekari 100. Asanta. Kidogo kidogo, safi kabisa kumbona barini aje siste. Alikata kauli nikojo kumuonyesha mzai nenda ukamuja kumuangaria kijana. Kijana yeye kumbi already kwa tata, cheki. Huyu kawaida ni mvuta gacha vilivyo. Ako mapuyaka. Maire vinoma. Weki hii. Yes, na umse mwenye akakupiga mapua, yeye mwenyewe ni nani? Kijana anadai hamjui. Who's who? This guy. Who is who? This guy mwenye alikufanya hivi mapua. Mwenye anaitika kuthukia hindi yuru hali alitika lete. Wenda liku wakene. Uwe mse si mjui, you are lying. Sababu ni kwamba kube kule mfukoni mwake mwanaume, alikuwa ganayo picha. Picha, yenye kube sasa hivi, mimi mwenyewe vizuri nimeona ni moja miongoni mwa wale madem, mulikuwa ganao munaradarada na wao hapa wiki kama biri tatu hivi zilizoweza kupita. Huyo kike alikuwaga we uliuliza vizuri huyo binti ni wa nani? Makosa. Kumbe nini? Hapa kumbe kijana kwa jina Bobby hata hana habari mwenzetu na DNA. Na uaga nakwambia hawa wanawake uaga unachukulia hivi ovyo ovyo watakuja kukuletea noma siku na wakati mmoja. Twende tukakule. Kitana wakati wa sapa. Sasa una habari hapa ke eti amebonda. Ni aje abogi? Iyo yana atia. Yes, na ya antia nataka gapare kupatiwa compliment. Eh, siyagiri ite na kuila. Did you gang? Okay, kilasha mamikuro. No, nejala. Nejala. Siyana atia? Kihia linyamaza. I said. How is it? Yes, nimeuliza chakula kiko aje. Skrap. Ya, niego aliyama. Good. Okay, kilasha mamukuro. Yatia. Tida, okay, ngabirilo. Waba. Kidogo. Kapicha sasa. Huyu mwanamke si unamjua. Kidogo, elewa ni kwamba kumbe wiki kadhaa zilizojoa kupita, hapa kulikuwa na noma. Huyu dem, si ati ni kwamba kweli ni mgeni kwa macho ya hawa wajiga. Huyu kaidetu walikuwa gayu wajulikana pale kwa jina Melissa. Na ukweli alikuwa ni demu wake huyu jamaa na jina Bobby. Walikuwa wanaenda nini, dunda pamoja, wanapiga pale mapuya kapa moja. Madawa zote, matapu tapu zote. Na kumbe tata, hii kitu imepatikana mfukoni mwake nani? Yule mwanaume na jina Jackie Hunter. Na sasa wanaogea, hata hawana habari kana kwamba Jackie Hunter ametoroka kutoka upande wa pili kule kwa police station. Na ndiye huyu sasa. Morio kawaida kumbe kule kwa rodi mwanaume. Asante. Nia kama kawa nikakwambia brother manzeni moja. Itabidi lazima napate kumsakanya bintie. Kwa jia moja ama ya pili, hawa se, itabidi manze kumbe tata hivi. Wamesema pali na penye binti yake mzai na yuko ni wapi. Ula na. Riata. Ni venye tu wamekuja hapa kweli. Yes, ukacheki already welcoming kamete imemkaribisha vizuri sana. Yes, kuna mambo kadha wa kadha yuwakumbuka hapa. Kuna huyu mzai mwenye alikuwaga yuwajuruka jina Hob. Hob alikuwaga kube ni kama mwalimu wa mwenzetu. Na John kwamba kube Morio alikuwaga ni mwana ex-military. Ukipenda zaidi kikosi kilichokuwa ni cha wana marine. Na huyu Kamze, diye mwenye amemfunza kila kitu, chenye kube tetevi na mwenzetu yuwajua. Walande. Noma ni kwamba kumbe yoride kama kawa familia nazo huanga hazikosi pale basi kweli mambo kadha wa kadha. Na ikawa ni kwamba kumbe yoride kweli besti alikuwaga yuwajalishwa sana na story na binti yake. Shida ni moja. Job nayo haikuwaga inamruhusu hata kidogo kumbe tsevi mwanaume ni aweje kukaa na binti agarau aweje kupata kuogea. Na kabla astukie aliweje kupata ni kwamba kumbe ex-wife wake alikuwaga tayari ashamtoroka.
na isitoshe wanaishi na bintie na kairetu alikuwa ni pedra wa madawa za kulevia. Imagine. Hii ni noma. Tata hapa oride kumbe risi tunakuambia tutaweza kuishikanisha mdogo mdogo dadi. Right. Na lile diga la sheriff ilibidi amefika location nyingine kama hii mwanaume. Right. Kakuambia nia ni moja tata. Ehe. Lazima itabidi oride amejua pa kuanzia. Mwanawe lazima kube hawa jiga watampatia. Kwani ile information yenye aliweza kupata ilikuwaga binti alikuwaga hapa kwa huu mtaa. Cheki. But nzuri ni kwamba kumbe oride kule kwa nini? Yesa, kwa buti la gari la sheriff kulikuwaga na burgo zote zenye kumbe mwanaume alizokuwa kweli na hiyo azihitaji kwa hii missioni. Ehe. Ndira menyango mabiriria nako. Sijui nitawaanzia wapi. Nogo maluko mbwe. Hao ndio watanipatia information. Kagua mambo. This is the way. You have to come in. Read the call back. Sheriff huyo muonyesha ni kwamba kumbe wacha gari pali na penye huko ujisalimishe ukuje. Dereva mwali wakwa. Natafuta binti yangu na ni kabla si nimpate hapa ile gari hata kukurudisha itakuwa ni shida. Pata ufunguo kumbe tata ni kujua kujifungua ile pingu moja ilikuwa anga imesharia bado. Safi kamuti pale miondoko ni unyo unyo. Safi. Lalo lala. Kakwambia uride kumbe tata kwa mwenzetu ni ya brother na kueleja ni moja. Hapa sasa hivi itabidi kuli wamempatia information story kumuhusu binti ye. Saidi the other kule kwa yani kwa serif station ukilipenda. Aha. Very fine. Looking good as always. Rieta, kama kawa nikakwambia uride kweli huyu mzee alikuanga kweli ama huyu mzae alikuanga na backup moja noma sana. Chabazon Nation. They own all of this. Welcome to Fantasy Springs Resort. Rieta, aliyekuwa kumbe sasa ndiye msimamizi wa hii story yote ni jamaa tabikana jina Chairman Douglas. Na hii sitoshi uride kumbe sasa hapa kuna Senator Elias ndiye huyu kamze. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa mwenzetu Nichols amekuja wakiwa na sisterke wamekuja kufanyiwa introduction wao wenyewe dicho kile kikosi chenye kimepatiwa kazi story kuhusiana na security sana sana kuhusiana na ile farm ama lile shaba rahawa waseya mkonda zitoe mwanake ni utu gitira wega sawa sawa hapa kubesi ya mani Douglas bado naye anatia finyo umbo na kata na muwe mawira maige na kutile wilo no muwe wako ule wahere yani wahigisha na safi. Or you'll get state approval. We've taken care of that. Wazi kabisa. Wasikeni kwamba kumbe already kwa tata hivi kamzi anaonyeshwa kila kitu kitaweza kuwa sawa. Hivi karibuni jioni kwamba hili shaba lenyewe walikuwa gona gazia mabilioni ya pesa. Sababu na cheki already kube ile miti na yenye kwa tata hivi imekuzwa para penyewe hapa. Asanti. Mara that na ikabidi already kumbe sasa wamerudi manyumbani. Wagwang ni kwamba kumbe nikakwambia already magi wakiwa na brother yake hapa Gateru Nichols wanajua chenye walikoja kufanya. Kenapa ya kaile tukau kapatu tagia kanyu idhiriye mai kafatu kia kahulire jamiu tukere kainuke. Lakini kumbe sister naye anakuaga kichwa akijua kumuonyesha brother wewe usijali history yote itamwangukia Bobby. Lakini kumbe kwa tata hivi huyu mzae pia mwenye amekuja kuulizia story pale na Melissa hana shida hata yeye mwenyewe tutamkausha tu kama wale wengine na ikabidi sister amejiodoa kamuze Gateru yanaigiza jeve. Oh sio mbali bene daragania huyo mtoto wenyewe manzia ni Bambi gafra wololo yoyae mwenye mtoto alifika fuck aren't you Rieta samza itabidi kumbe this time umeniambia pale na penye binti yangu yuko. Na raundini lijua vizuri we mwenyewe kumbe tata video uko na yeye. Ha! Makosa. Nichols akajua vizuri yoride kumbe mburi wako serious. Babe na yari kuja na zile matebe zake. Amepiga kiobidhu akajua kupata baba Melissa. Eh kumwari wakwa. Oh. It's a bracelet. Right. Where dear boyfriend yake. Kumbe mzaya na jaribu kuja kumuonyesha ni aje. Wenye maza babe. Hey, where she is right now. And I... Dokile. Yom. Tajira kule mwari wakwa le nyinoke. Ah ah. Kuri okay. Na hile tika hile tukari ya tura. Suika hile tukari kutukile. Tenoyo. Watu kutuandika. Manze si mapenzi yangu ni buda aliniambia. Babako akakwambia nini? Ate. Babako akakwambia nini? Makosa. Kumbe already kamejiroga. Watatu nikupatia story toka mwanzo. Wewe na wali yako kuliga. Ukiongea nitakuchapa vibaya sana. Hebu ongea. Ni yeye yule dawa iranyonia. Nikokuweka rugano. Nakupe sasa ilikuwaga ni siku na wakati wa hare. Check do dying venye ilikuwaga imebaba. Sasa hapa already kube ni aje ni Bobby ameanza kupatia na kastori. Na kube kama mii alikuwaga miongoni mwa wenye waliokuwa kube wamekuja hapa. Yaani wamealikwa kule kwa Duda. Vipi? Bracelet. Where'd you get it? Alikuwaga nayo bracelet. Bracelet yenye juan kwamba kube alikuwaga amepatiwa na babake. Kaida ya mrevi. Nina longo heno. Baba jirate ni amu nyakana ni hute. Sawa. Na yeye akapatiana. Sawa. Kube mashina rena wao walikuwaga hapa akina Kahiga. Chuguza.
Na wakajua kuona ude manze kweli ameweza mbaya. Kwani Bobby Deo waga anataka wale mademu wazuri wazuri. Na ikawa ni kwamba kube duda ilishika. Unacheki hapa kube kila mtu wako na tambla yote pale ni kiroro. Wazi kuigia kule ndani, wacha manze kube nikashike nikabambe, na ikawa divo hivyo hapa mataptap na kuwabia kweli. Dizo hizo walianziwa ehe Bobby kawaida ni mzee pale wa maheroin makokaini na vitu zingine baya baya, chochote tu kinapitia karibu isemekane ni dawa ya kulevya. Bobby yeye mwenyewe ndiye huaga anafanya testing cheki kama mimi na kube already vile vile, na yeye alikuwa ganipendi la dugu mapenzi wacha ya babe. Na ni mapenzi ya urevi hapa. Makosa. Baadaye waliweja kuona bado happy haijashika. Zingine mpaka za kudungiliwa. Sasa hizi zenyewe ndizo already kweli zilijua kumwaribia kairetu. Sababu ni kwamba kubi already kweli zilimkuja juu. Ukacheki alikuwa kiroro, maheroin, maganja. Sasa hapa hizi zingine ni noma. No kajirogu. Binti yangu. I didn't want to hurt. Wadake. Wakilitolewa matubu. Ha. Wacha mzae yao ndevi. Mwadha ni Jesu mudhaka. Ati atia. Magai magai nendako maka. Wewa jurangina mwana. Wewe niulia mtoto. Kume mwuri wa hiku waga hiyari yake, lakini ni maasira. Zimemwelekeza vile cheki gateru. Haoni vizuri. Kwa venye kubeta kimetende. Yani kimeumana. Vipi. Antidie huyu. Wa makosa. Ali mfiatua mwenze tu maskini moja ya bega, lakini. Kabra pare beste ni ya fiatulo ya pili na ya tatu. Ikabidia mehepe upando wa pili kule kichakani. Vipi. Mambo. Lakini hapa nao vile vile wameachwa maobolezi. Bobby neno dira kuiraga vagi tijaga ya kuroria 6x4 na mukathi wene. Unaona sasa? Hii ni baya. Wacha kamze maasira. Asiste siste kufika elia. Nige ya kuwa. Na dira kuirite. Giki yonaka vagi kue. Tuambe tuweke itha huligi. Makosa. Sasa hapa kamze na kuwabia kubia li jam. Liwe liwaro. Kama baya baya itabidi cheki mbogi hapa hivi kumbe lakina stone doli nafika. Right tu mse manze kumbe tatsaivya taftanwe nae mbaya mbovu. Makosa. Cheki kichaka nikakwambia ni takribani ekari 100. Hapa kumpata morio na kuambia kumbe itakuwa ni vigumu zaidi. Sababu ni kumba kumbu kacheki uride kweli zilimamiti zenye zimepanda pando wa hapa. Morio nae kanyaga kubwa kubwa tatsaivya uride elewa ni kumba konalo jeraha upando wa pili kule begani mwake kanyonyo na yule mwanamke. Walakini hapa itabidi ya temo nyewe maskiru wa Mungu mtoto wa Maulana kweli na mejitetea. Kabisa ni kinyume na matarajio yake, hakuaga yufikiria mambo yangekuwa namna hii. Lolo tafash. Woishe rasha rasha. Cheki. Akina Stone najua ni kwamba kumbe already kweli hani mashinari wenye kumbe tata hivi kwa yani walio na ujuzi. Sieti ni watu wa kuagukia. Walakini wasiwe na habari already kumbe mwenye wana deal naye vile vile na kueleja mwanaume ni muo fire. Cheki. Inyue. Mwanyoneti otuko. Kirei. Tatiga. Rasha rasha zimezidi maskini kumbe kweli kwa mwenzetu. Vipi tata maskini hapa kumbe tizama. Walala. Wee. Goti godi yoguo. Pana. Kuongezewa majeraha nimekataa. Wacha wacha. Kamu jesi hapa ni unyo unyo. Mbuga mbuga tena kumbe dhishtemu wakiwa meharibu sura mbayari. Sorora. Lululu lala. Nomari. Tafash. Shida. Kainenge. Wee nidraruta modo moni. Niatia. Fasta tena. Ehe. Wacha. Stoni diye kiongozi wa hiki kikosi. Kaweja kuelewa vizuri manze wa setu ushapata kazi. Ubuda manze ameangamiza nani? Mtoto wa sonko wetu. Liwe liwaro. Sasa hapa itakuwa ni mawindo mpaka mwanaume apate akili. Paka tumuagamize. Fika location ingine kama hii namna gani? Mori hapa nikoja kuangalia, lakini kumbe this time naweje ku extra careful. Jeraha bado hapa kumbe tutaravuja na bado linamuasha vibaya tena sana. Ehe. Kabla ya lolote ligine, nisemina uroje kuona kana kwamba kumbe ataweja pata kulishugulikia bio bio. Makosa. Cheki cheki kule kwa bega loo maskini hapa. Wacha tu. Ehe. Kari gani? Ngukuri. Wadhukuri mwe. Kumeharibika kigafra maskini. Tizama. Wololoyo yae. Maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Kabisa jua ni kwamba kumbe amejua hali ni moja. Binti yake kuna uwezekano mkubwa sana asiwe uhai. Na urende kumbe this time ameacha kama amemngoa matubo mtoto wa Mudosi. Check.
cheki. Mbogi naro kumbe hapa ni shaming shaming, walio na mabarakoa hapa kumbe ni aje aje. Aste aste. Ehe, wakikishen kwamba kumbe mwana umemanze wamempata. Wagwang ni kwamba kumbe nikakwambia dhishti mwasio na baru wana chesara mwana military. Cheki, kule kwa lile traktor enja lilikuwa gali meharibika. Wengilona mwacha tu inadi manze kumbe tatsaibi yati wako, yani wako study by vinoma inyue. Ehe, ndi naliguwa muna mwa hito keile kukirathi. Ehe, kagua, wengine majoko linusaika macho ine. Ndiko saini vya duati. Hahari. Ena kawidi breka. Uwe mudo sio dadi yete haraihu. Ukabare. Wawa. Kabra huyu ni atete. Wa. Huyu orede kweli ya menyuolio. Huh? Mwira wage dhioge. Kimadi yorare lelako. Ya. Waya wawa. Oh. Turegu wale dhadhiye mwe waso kago kahorera. Makosa. Riata. Pandwa pili kule kwa sheriff station ni aje muhadie huyu. So, help yourself. He stole my keys. Who? Jake Hunter. He's on his way to Nichols' place. Wazi kabisa kumbe una barini aje Sheriff Kimbre aliweje kusema kwamba msi amepereba pale fuguo zangu na akaja kuiba gari langu. Kamshenzi hapa na jina bracket aliweje kupigiwa simu na Stone akaja kuonyeshwa kuja upande wa pili kule kwa shaba. Na ukuje haraka na usimwambie Sheriff. Wasiri yetia. Njua gaikao ajoke. Makosa. Kumbe kanafikiria ni zile kazi eti za kuja kuwafukuza wakora huku. Kasiwe na habari kumbe leo kazi imekuwa gumu. Ni akoje kumuida mweki naye ndio haka kamekuja unyonyo bracket nike ndio doka di hari ya maudu mothe no traita as we making his way across state wazi kabisa wewe acha kuongea na Kimbre. This is Stone, Officer Kim, as opposed to fucking around and playing private detective. Wazi wasikeni kwamba kumbe si wenyewe already kwa sasa ni ma private detective na hapa hivi tu uko kazi ya kuja kumsakanya huyu msemo mwenye ameangamiza nani mtoto wa mudosi kwa hivyo toka tukaite yani tukaite dhia kube nini chunga sana bracket kagua maneno ati urajira ni dhia ka ni gari takula mudusi aitukete na mwana wa mdusi o mwana wa mdusi tu ugu atilo mudugi sawa sawa na unacheki ka jamani ka sheriff kameigiza jeve vinoma right kube nini kanauliza uliza maswali ndio kaweje kujua ile position yenye kamesimamia makosa aje maneno aste aste kube hata Stone hakuaga na habari kuna kadhaa miongoni mwa machinery zake wamenyulio morage kuja hapa morage nenako nende hata hika waliongo we wewe hata hika ili ile yote ha bracket kuona vile nie kaidioletia bero hapana ujuzi wangu haujafika hapa where you go ujuzi wangu haujafika hapa going anywhere. This is out of my jurisdiction, man. Yes, this is not under my jurisdiction. Mimi nimekwenda cheki. Kuhulia rukogo dei gatete. Mogoroki. Wow. Makosa hata Stone kari igiza jeve. Imagine kwamba kumbe manze mwanaume amenyongwa hapa vinoma mbayare. Tizama. Na wale wengine bado kumbe hapa hivi wanajipa morali wewe mnene. Au maana ni dai hata hivi onaye kuhakuelelio kone tuitwa tuitwa hamwe. Huyo kijana si mzuri. Yeah, funny. Writer. The last is motherfucker. Yes, yeti ni kwamba huyu jamaa ameenda mbali. Ngawa ni kwamba kumbe sasa hivi huyu mwanaume mwenye tunadili na yeye ni mtu aliye na ujuzi wa kimilitari. Makosa ikasemekana ni kwamba mpaka drone kuri ya gari ni hivyo je kumsakanya agarau kumbe tawashenzi ni wapate kurahisisha kazi. Ni kubaya baba. Walande kamuze kamuze. Mrojoro kia jiri ati ni hivi ya turahita. Heyo igwa ni gari dia nyama dia nya. Ha bracket wa kalishikwa ukabare manze buda kabla uniangamize ebu angalia mimi ni sheriff mimi ni mweka yani mimi ni mlidamani tell me a reason not to put one in your head right ebu nipatie sabu moja nisije nikakupepeta ridhi manze jamani sikule kopa leo mimi ni sheriff hata ukiliangalia vizuri hata uniform ni za sheriff vipi man Nichols owns the town but he doesn't own me right wasikeni kwamba kumbe already kweli mimi nilikuwa nimekuja kuhakikisha ni kwamba kumbe hawa wasee akina Stone venye wanasema ni ukweli okay. Oh, you see new yake niko na bibi na watoto niguwe mwe haragiria. Lakini sasa nakwambia hivi. Make sure nikomba kumbe venye umefika kwa station, ripoti ya kwanza uweje kumpatia Detective Kibre. Haraka. Waigwa, weke lango li haha. Utore kwa pe, yani kwa sheriff station. Umwambie Kibre mimi mwenyewe kumbe this time niko na haja na yeye na kakaperebwa pale mtambo wa mawasiliano. Kai. Ndio vile ndio kile. Ye? Yeah? Umeenda niamuke. Utamani hatari. Yeah! Hello man. Ili mwole unelewa kuwela kuwa hege sana na leo. Nenole adela kujo tagi maiko mi. Huko goka de mbukulo muno. Wazi. Washenzi na wao kumbe sasa hapa already kweli. Vitokerezi ya mpaka upanda pili kule kwa rodi. Yes, waliweja kuona ni aje wawiri ya tuwaoni.
kwani kunaendaje? Lakini Stone bado yuna imani ya kwamba umsema nzee bado tutampata. Si tuko na drone kule ya gani? Umse itabidi kube kwa sasa hivi na tumempata kwa njia moja ama ya pili. Urara. Rieta. Mchana ni mrefu maskini, kumbe kwa mwenzetu elewani kwamba bado lile jeraha hapa linamuwasha vibaya re. Right? Bahati nzuri ni kwamba kumbe amepotea na wale washenzi, at least kumbe dhiste maneza akapata nafasi tata. Aha, ya kuja kujifanyia huduma ya kwanza kiasi. Walala. Lelo, lala. Fashta fashta uride, kumbe tata ni kusakanya burungo zenye, kumbe this time zingali ujia kumuokolea hapa. Safi. Urara. Bega hapa na kuwabia. Linawasha vinonzuru. Mutabu wa mawasiriano juwa ni kwamba kumbe uride ya meuperemba kutoka kwa Kenani. Yule deputy, yani deputy sheriff bracket. Angarau kumbe this time nalujia kuwerewa vizuri tata. Ehe. Kana kwamba uride kamshenzi ya kisha weja kufika. Yule kike na jina Kibri ataweja pata kumpigia. Cheki. Wow. Nyamudhe dakula ni mudhe nyamuta aburuki wa mdhuri. Uwe kabisa. Walicheza na mtoto. Kuzasi kazi kazi ni kulea. Haa motito uzuka wati. Gwabia. Leke guire. Kono. Eo ni gari. Gari ditu. Wacha ni kuwabia hivi. Uomse amesema vizuri. Wewe tu ndiye mwenye munaweza mkasikizana. Chukua mtambo wa mawasiliano. Umkoroge. Moja kwa moja atakuambia. Mpaka pali na penye kube, anahitaji muweje kwenda kupatana na yeye. Imagine. Lolo. Zenye zile nyakati za Malek na idioni kwamba kumbe already kweli kumepatikana saga kule manyumbani mwake Nikos. Kamzi already hapa na kuambia kumbe amebonda virivyo. Wagwang ni kwamba tena machinery hapa hivi waweje kuleta report ya ufale ni kwamba kumbe mwanaume bado hajapatikana kina Stone hapa. Imagine. It's just two ways out of these fields. Haizi akatoka huko kabla tujue. Ziani mbili za kutoka area na itabidi oride kube sasa hivi na tumempata. Kidogo hapa kube unabariche ya mandagra salikam na kuja kuonyesha ni kwamba. Misi kuanga nafikiria jambo kama hili ligaliweja kupata kutendeka. Lakini sasa hivi angalieni. Hii job yenyewe inakuja kuangaliwa baada ya wiki mbili. Kwa hivyo misi kuanga nafikiria kweli kuna sagara ufara. Lenye kube the same ligaliweja kuzuiria. Hili famu liweje kununuliwa. Ogwo mweke maudumari ya mweka mwuzikio mbo wanake ona kombo kumuzika na hathiko higiri. Maudumashio maituke. Kuliko pesa zetu zipotere. Tunaira wana? You better clean this shit up. Aha. I mean fucking clean. Wa. Mwarakisha ni kwamba kube kila kitu pale kweli. Mushaweja kusafisha. Dio hizo wiki mbili zikija pita. Wale wanakuja kununua hili shaba. Waweja kupata ni kwamba kube hapa kunanga noma. Maigua. Nini? Nisholi niyudu wabobu. No akua niora. Tuhitido 6x4 itatoshea huyo kijana. Niyo na nodu tegi nyamboda. Halie guliko. I'm sorry about Bobby. Exactly. Kamuzena kuwabia mekazirika uni mwana biashara. Naangalia pesa kuliko kifo. Nyatia. Naoda minyaga. Uni inu ni familia mwenyeliri. Ono gimeo ila digite hivika. Nyatia. Hoi. Siste. Noigua luka no. Umesikia story. Uolala. Lakini umu wanaume itabidi kube tumemtafuta na tumemuagamiza. Kwa hivyo, usiku ni mrefu uishe. Kwake kumbe ni aje Sheriff Kibri. Hapa na kuwabia bracket kenyewe kame igiza jeve. Kuhu gathi yomite hati ndio. Na ajigu osyo mudu dali kuhitura liu. Mudu lako ulukira luwa adaika ilano wako ya niteru wanuru wadheli. Kari mudu mudu. Uoni nyangao. Na ako serious. Anasema wewe tu die mwenye kube munaeza mkaogea na yeye. Hakuna mtu mwingine. Wow. Hii ni mbaya. Imagine. Can one of these playing you? None of this makes sense. Yeah, well, why would he let you go? I don't know. Right. Why would he let you go? Sijui, lakini labda nikufikishia information. Yeah. Mm-hmm. I have a feeling Bobby Nichols knows what happened to him. Right, lakini kube uride kwa tata hivi, nafikiria huyu jamana jina Bobby Nichols, anajua chenye kilichoja kutendeka kwa binti yake huyo mzeya, na diyo kube akona maasira mengi sana. Siste, walipatana na nanko. Yani walipatana nga hapa kube, na brave. Hawa kawaida kamkutano kana kuwaga ni kawawiri. Nema, Bobu nemuku, ole tuwe liluo, nisi amani. Venya tumiabio na chairman. Mutoto wako amekufa, sikatai. Lakini bro, sasa hebu angalia picha kubwa ni kwamba kifo chake Bob, alafu tukose kufanya hii kazi ya kuja kumwagamiza huyu molio, tuweje kuuza hili shaba na lenyewe ndiko pale na penye kube tata, tegemeo letu lote liko la pesa, itakuwa ni shida. Kwa hivyo jia nzuri ni kwamba kumbe sasa hivi tuje kuyaweka haya mambo kado.
kesho asubuhi ikifika tafuta machinery zaidi, wadude kule kichakani wakiwa na kina stone. Kisha na maana humse baada masaa megine sita abeje kuwa maiti. Ulala, hiyo kazi ndio itakuwa mzuri. Wazi. Hapa sister nakwambia, yeye mwenyewe kichwa chake tu huaga kinakoka biashara. Ni kwa maiti. Ile tulona besa, tutilona mtu ulile wa mudo. Na kairetu gake. Na wajiga wanajua tu chenye walichoweja kufanya. Lalalo, ngware ngware. Zinaelekea zile nyakati za ngware ngware, kumbe una habari hapa Murugyo bado. Nikakwambia jira hapa hivi nilimeleta nari, yani limeta noma vibaya sana. Washa nari upande wa pili. Kanyitiro mudhi nikogea kutaithirilio. Hapa sasa kube ni aje. Ehe, at least kube amekata kauli kweli. Nikoja kujifanyia nini? Ukarabati. Sana sana kwanza, lile jiraha niliache kuvuja. Hiyo story ingine itakuja baadaye. Kagua mambo. Ulala, yakumbuka mengi nikakwambia already. Kumbe kuna siku wakati walikokuwa pale wamepatana na Hobbs. Hobbs nikakwambia kumbe ndiye alikuwa gasini ya mdosi wake sasa hivi, yani Colonel kwa kile kikosi walichokuwa. Lakini kuna pahali na penye palikokuwa pamefika Jake Hunter, akawija kumkujia mzai na kumuonyesha ni kwamba ile operation ama ile mission inaenda itakuwa ya mwisho mzee. Sababu ni kwamba kumbe pahali na penye binti yangu amefika, Melissa amekuwa kitu kibaya. Amekuwa ni kapendra kabisa wa madawa za kulevya. Hops hapa kamkumbusha kamuonyesha kuna mzai na jina Bire. Make sure ni kwamba kumbe kabla pale ama baada kabla hujaenda kwa ile missioni uje kumpelekea Bire. Bire atamshughulikia binti yako. Sababu ni kwamba kuna siku wakati Bire alikokuwa kapedira, lakini kumpeta mzai aliyoje kuja kwa rehab na akarudi fomu. Kwa hivyo binti yako Bire atamweza. Alafu uje kwenda kwa missioni, ukirudi kila kitu kitakuwa fiti. Wacha mwanaume anakumbuka yale. Na maskini erewani kwa bakube hata aliyoje kuelekea mpaka kule kwa wake Bire. Cheki mambo. Urara. Sasa hapa dawa ya moto ni moto. Jeraha urede kube. Washa washa. Moto. Wahaha. Yeye. Boy. Uchungu na kuambia walakini urede kumbe. Hapa mwanaume lazima sasa hivi aweje kata kauli ni kuvumilia. Makosa. Hii. Ulienda igu hando. Why? Pamereta D-Bucks. Hapo pamereta Noma. Lakini ya isuru. Liwe liwaro. Ah, nidona angike hivya. Nende. Lalo, lala. Liwe liwaro ndugu mpenzi mtaza majini aze. Safi. Aha. Yua kubuka kubuka. Baada pale kumbe this time ni ya kuja kubonga na kamze, ilibidi yoride kwa tatevi na weje kumwendea binti yake. Siku hizi amekuwa mpaka mvuta tugife vibayari. None of your business? I mean, I don't remember. Wasikia kube sasa hata kuulizwa kalianza kuvuta fegi lini, kana mwabia mzae. Iyo si biashara yako, lakini kana mwabia vile vile mimi sikubukagi. Kube mzee na wewe umekuwa uride mtu wa kupigwa madodi, makushoto kulia. Unasema ni kwamba kube sasa unampeleka binti yako ile ruti ama ile jia mzuri, lakini utoagi macho ine. Sababu ni kwamba kube uaga unaona either na moja kama duthi ama igine umetolewa kinyanya. I have my own life, my own shit going on. Aha, ulikataa tu ishi na mama yangu, labda pale kube mama yangu hata kama yeye alikuwa gapendira. Yes, tungekuwa na yeye. Mimi sitaki fadhi, nataka dadi mtu mwenye kumbe niko naye hapa kwa hapa. Taruta mailo mazio mani, taruta madinganga mazio. Huko tu ni heti yule mwe. Muzai namna gani? Yenyewe akona kinyanya angalia. Ene, naliwe ni yola taalamu wale guo. Wait, what happened? Aha. Can you tell me what happened? Dike kuira, usio kuna kuira wa military igua. That's what? I'm not gonna tell you where I've been. Right, na mimi sita weja kukuambia story na raifu yangu. Wacha tuishi hivo. Wacha, leka tuwe hitha nire blikicho. Osho ni ulimo. Eh? I don't need a father, I need a dad. Yes, I don't need a father, I need a dad. Hii. Nakauka hile tuma. Ui, kako uhai ama kame kufa. Bado zekanta kapa nikakuambia bado ni yale yale maneno lolo maskri kweli na yuwa ya kubuka story kumusu binti yake. Na ukuli wa mambo ni kwamba kumbe alikuwa yuwa mpenda mwanawe, sababu tu ni kwamba kumbe mwenye di alikuwa gatu na ye maishane. Wagwan, asubuhi kesho yake kumbo na bari na mnagani tata. Msee wetu atabikre na jina Mr. Hob ama Kano Rohob aliweja kuerewa huku sasa ni kunonziru.
na ukweli ni kwamba kube ndiyeweje kuja kujaribu kutuliza ile dhogo yenye iliyokuwa hapa kwa hili farm. Mwenye aliyeja kuja ama mwenye aliyeja kuliona chopa ni huyu mwanamke atambulikana na jina Magi. Akashindwa kwani hizi si military na sio si umako. Imagine. Lakini vipi? Kumbe kamze elewa ni kwamba kumbe kifununu fununu aliyoja kuelewa mwanafunzi wake siku hizi ama kube amekuja huku na ameleta dhogo, ametunyonga tu jamaa tu wenyewe vibaya tena sana. Na anataka kujua vizuri nani akabija kupata kumkasirisha Jake Hunter akafikia mpaka kiwango cha kuja kuchukua hatua mikononi mwake Morio kuangamiza watu. Asanti. Lenyewe chopa ndilo hili. Asafi. Aya, ndio gani ga kinyamatura magi tamaa maisha gine nono wega. Hafia dao. Kuangalia upande wa pili kwa lile shamba, alijua vizuri kumbe sasa hapa kumpata Jake Hunter itakuwa ni vigumu sana. Kawaida kumbe ni aje wale wana security officer ndio wanajaribu kumuonyesha kamze. Njoo hapa sasa tuje kukupeleka moja kwa moja na mpaka upande wa pili kule kwa Kebene Nichols manyumbani. Sana sana. At least niweje kusikia information venye iko na this time unaweza ukasaidiaje. Kamze ni pole pole tu. Usimuone mzae, yeye mwenyewe yako na ujuzi. Tukotaidia na kimuluri. Oh so, I'm looking for Ben Nichols. Yes, I'm looking for Ben Nichols. Ni brother yako, uramufatara ya niundo wake. Fantastic. Right, kuna biashara tuko nayo. Na kukunda iwa kwa nuga keki. Ile Kenya beme, ii uo hotete. Kamuze ni mutu wa tubu ini. Ningu menyama. Isi kuini keki ile. Ne isi yondira bakulia. Utana jetra muru wanyo kwale. Najua muko na situation moja noma sana. Mimi mwenyewe hiyo tu ndio naweza nikatatua. On the field? I'm the only one who's gonna be able to bring him in. So, why don't you call your brother Ben and we'll have some muffins and... Right, why don't you call your brother Ben? Alafu kumbe sasa tukujua kura hizi keki. Kabisa kumbe this time tukujua kupata kusikizana. Mami hana se. Itabidi yodide kumbe this time niame muita kamze. Kule kichakani ni aje. Miti ya panika kuwabia ulide hili shamba lenyewe. Liko juu ya bei lakini kumbe mwenzetu. Aya, anaeza kapromoa. Hata lile shamba lisije likauzwa. Vipi maneno? Wololo. Ametuli upande wa pili kule ndani ya lile keja bado kumbe this time akiwa na plan B. Yes, jeraha tu kumbe tsapare kwanza nilijua kutulia. Kabla this time nilijua kujua mashina yatawaanzia wapi. Sababu ni kwamba miongoni mwa baadhi yao walikuwaga wanajua story kuhusiana na binti yake Melissa. Asanti. We can get you clean. Wazi. Na yuwa kumbuka pa vizuri this time venye mpaka alikuja kumleta kwa garaji lake mse na jina Bire. Bire, juo ni kumba kubwa walikuwa kwa kikosi kimoja na mwenzetu hapa. Asanti. Kabinti na yana daribu kudai ya pana. But we'll do it. Ni papa, kwa nanduko naita dembulu walu. Oh. Kokaini nye ndagoka nini dagusi ya gaso karaini. Usio ni ulimu. Mzai, kumbe kama kawa amekuwa ni meka meka. Yelewa ni kumba likuwa nga pedra. Lakini kumbe kwa mdo mia kathate. Kamze asha kuwa safi. Baada ya kwenda rehab, ata imu nyome saidia wase wengi sana. Na ni besti wa mwenzetu na bali moja. Aha. Abu na boss. Vipi baba? Wow. What's on your mind? Neke ya kule ni mwali wakwa. Ngoko na digioka. Si unamkumbuka Melissa? Yeah, she... Yes, kashakuwa kaide tuka kubwa lakini siku hizi ni kapendi na vibaya sana. Cheki. You're a little tiny thing last time I saw you. She's sick now. We gotta get her in somewhere and I only trust... Wazi kabisa, kuna mtu mwingine naweza nikaamini kweli kumwachia mikono, yani kumwachia binti yangu mikononi isipokuwa wewe. Wewe tu ndiye mwenye kumbe sasa hivi unaweza ukamuokolea kwa ile shida yuko nayo. Kike mwenyewe ni mmoja amekuwa pendi la vibaya sana. Bila madawa za kulevya hapa anakuwa ni yani anakuwa ako taabani. Nono lielezwa. Nono lia hijite maniuru. Imagine. Dea hano muranuma. Where are you? Right here. Yes, I'm literally right here. Mokee numa. Neke. Lazima tuseme shida zako ziko wapi umekuja kwa daktari okanze no ole mle. Ila mwali gwa rute maiyo na nyambe nyole kana uyo ni alenda kutie rehab kana nena ku. Herewa hapa sasa ni siku kabla mwenzetu niaweje kwenda mishoni. Aliweja kumuacha huyu kabinti mikononi mwake mwenzetu ama mzai na jina Bire. Aha. I'm just looking at you. Alright basi. Bire kama kawa aliyoja kumuonyesha ni kwamba kumbe ukija kufuata venye nakwambia itakuwa virahisi sana, lakini usipojua kufuata venye nakwambia hapa hutaweza kukaa kwa amani sababu ni kwamba kumbe itakuwa ni kama jela kwako. Aha. Right, na kumbe tsami huanga na saidia mwenye huanga ataka kujisaidia pia. Kama hutaki kuacha madawa za kulevya usijaribu hata kukaribia, yani kujaribu kuacha. Sababu hiyo itakuwa ni kama vita kati yangu mimi na wewe. Cheki. Unaende kumbetsa mpaka tumacho tulikuwa tumebadilika sababu kamekuwa kabet, yani kapendra vinoma. Hii wewe kidukiulu.
Wey, duratika siya maizu nanu atikira mwari kuo. Kani yoko ni kuwa vile, madhina maki higisha na heri hata singeweja kuenda kwa hiyo mishoni. Sasa hii shida imekuwa ni maradufu. Oi Morio, hapa tata kubeni aje yu aligiret makosa. Lakini yu waonelea liwe liwaro, bana! Apana, wacha kube bado ni kauke tu. Yes, imani kubwa ni kwamba kube bintie ama mwanawe ataweja kumpata hapa. Na tayari ashasababisha na yuajua vizuri olide kube tita hivi. Ye mwenyewe ni suspect namba moja na yu atafutwa. Kamuze! Kanyamba ndiye hune. Tolunina menya kibaruwa kina kibere ni mbogo thigina. Ye tini ye gothigina ne inywe mwale gano na mawadho makwa. Kube nini? Ben alikuanga yuwa mjua mzai mzuri, yani mzee mwenzetu hapa Mr. Hob. Lakini kube Hob alweja kumuambia tu kiroho safi. Right? Tata hivi mwenye unatafuta, ako kube tata na kiwaja kikubwa sana cha kuweja kuwaua kuniliko ama kukuliko bebe. Na huwa mwanaume hata weja kusimama kuangamiza mpaka mashinari wenye utatuma kule, mpaka muweje kumpatia kilicho chake. Nini chenye kube sasa hivi mlichojua kufanya mukapata kube kumkasirisha Morio? Kube hawataki kusema. The security arrangements for some pretty important corporations. Am I right? No. Right? No. Well, when your interests are going to crumble if you let Jake carry this to its inescapable conclusion. Eskia. He's not gonna stop. He's not gonna stop until you're dead. Exactly. Hata weja kuachana na wewe mpaka ukufe. Ama yeye akufe. He's dead. He's dead. Mwe. Ndaliganero, yani ndaliganero mwe ni dhafuri kureka. Sasa hapa unaongea na mwana ex-military, ex-marine. Mwenye ako kule kichakani, ekari ni 100. Na ukweli ni kwa Bakube, anajua mpaka pahali na penye huko. Si alitoa mkono, yani alitoa mtoto wako mikononi mwako. Na hakuna kitu ulifanya. Na haujui saa hii kule kichakani ni plani gani ya nauda, ya kukukujia. Na erewa ni kwa Bakube utakuwa na shida kubwa. Akikuwa muria. We na sister ako hapa, hamuna bahati. Muta dedi. Ule ule, ukile kutuendeli ya guwe ya ikago tutaivya. Mzai, hebu tuambie chenye unataka kutuokolea. Mzai akadai ni kwamba Kumbe mwenyewe kweli. Kwanza anaweza kawasiliana na Jake. Na Jake mwenyewe waweje kupata kuboga, waweje kujikueleweka vizuri ni hasira gani alizonazo. Walande, Saidi Thiatha, zinaelekea zile nyakati za masubuhi asubuhi. Nikakwambia mwenzetu Kumbe chenye tu anakumbuka kumbuka panilisto na bintie. Karibu ni kwamba yeye mwenyewe ndiye aloja kumpa ule ushanga tena kairitu akaja kupatia yule boy wake. Aliyekuwa yojulikana na jina Bobby. Imagine. Holala. Kwani mzai? Nikakwambia kweli kwa life yake hakuna rorote lingine alikokuwa pale yuadhamini kumliko huyu kabinti dogo. Asante gafra. Aliyamucho na makujo tokulia na akina Kaniaru na akina Kahiga. Tukire. Umuthi tukuta gataga. Tukuta hutia. Kabla tukupelekee mdosi. Ah, ani kuigagara makosa. Cheki. Maskini kum chapa pale Kumbe kichapo cha ubwa mwizi. Mdosi ndiye ambia totio wega bara ya mudo mugima. Seven guys in the back. Ati nini? Kumbe walimpa nafasi already Kumbe hapa mwanaume ni kujitetea. Nenywe. Right view. No kai kare ya gonyitia. Utaogea gafra aliweja kuona buduki ya moja. Haha, akaamka nayo baba baba. Halo, pokea Kahiga. Kahiga, sasa bebe die utaropokwa utatapika malelo jiraga die diamond weno neki. Si wewe ndio ulikuanga Kumbe sasa shabiki mkubwa ati huru vio dotio gototio gafra. Stone Kapi. Kahiga, kuna adaje eh. Mene ole yototetio. Ha ha. Kajamaka linyanganyo wa mutabo. Negwe lile. We. Arafu. Sasa itakuwa na mnakaniwa jamaa wawe. Sasa kama mi olede Kube mwenye diena tupa mudomo. Bring him in? That guy deserves a fucking bullet in his... Ati nini? No one's bringing him in. Thanks. No, I'm sick of sitting around this fucking table having a civilized conversation. Either you kill him or we're killing. Yes, we either kill him or you kill him. Arafu. Iyo plan inaendelea aje. Siyao majina lewenye mumetuma olede kwa sasa hivi diyo wanawikisho wa huko. Mwa batarari, yani ndirei karadu mvurani hotelini mutakuja kulipa pesa uko. Kidogo Kumbe cha ukwelini kwa mba mami ya subuhi yale walikata kaulini kujia kuingia upande wa pili kule kichakani. Sana sana na Kumbe zishite muona wasila na mwenze tulojina Jake na anamuilisha ni kwamba. Sasa hivi make sure kwa Kumbe umewasili pali fulani wa fulani. Cheki. Sheriff sana sana ye mwenye ni mpenda amani. Noma normali. Kidogo kidogo ulini Kumbe aliweja kufika mpaka location yenyewe ile. Iko nini sasa?
chunga kama mi. Ya. Sheriff Kibre. Niko hapa. Hebu kama mnamka mdogo. Kumbe already mwanaume ashamaja kuwashambulia wale machinery nataki kumwambia mami vile. Kumbe tata hivi ataka kumpatia kazi nyingine tofauti. Story parbas kuja kumuelezea mambo yote kumuhusu binti yake kaidi tumelisa. We doka guhererie. Uri nikaribia hiyo siku nyingine ukaninyaka nyaka staki story. Then why? You're supposed to be a good cop, right? Yes, you are supposed to be a good cop, sindio kwani? I am. These fucks know what happened to my daughter. Right, ama fala waliweja kujua chenye kilichojia kupata kutendeka kwa binti yangu. Na wewe ukiwa ni kama sheriff already kube kwa sasa, yes, uko na nafasi nzuri ya kuja kujua pale na penye kairetu walikoweja kwenda miezi, yani wiki kadhaa zilizojia kupata kupita. Kuja hapa kuulizia yale maswali. Story na gori ilianzia papo hapo kule kwa police station. Yani ilianzia kwa kilabu ikakuja mpaka kwa police station. Mwanaume umeumia. Kamkumbe sasa niweje kukupeleka garau kule hospitalini. Asha. Wewe nenda kumbe sasa hivi ukashughulikia na ile kazi kwani mimi niko na maasira vibaya sana. Alafu ndakupataje? Na mimi ndio ndakutafuta. Wewe tulia. Makosa. Tena sheriff hapa nakuambia kweli. Yes, amedanganyiriwa. Yeye aende akafanye kazi ya kupelelezi binti yake mzai na yuko wapi? Kumbe nini? Hapa kichakani na kuambia kumbe kweli kuna wale wase wenye wanapiga nduru fara ufara. Yes, Kenya kaliacho aurede kumbe mikorori mwa mwenzetu ni kamshenzi na jina Kahiga aka Stone. Uyo sasa ndiye ataongea. Cha ukweli? Oh, ini didahuru. Geru makeni. Ai baba. Hayo. Oh, nendio. Mzai mzai. Manzeni achilie, ndakwambia kila kitu nataka woi. Ah, kula kula kwa lile paja. Tunis. Niaje buda boss. Bobby. Nichols. Right. Bobby Nichols. Alikuaga kube na Demarie kuwa kube sasa ni binti yangu. Kana na ile tu ikere ule kome ya ni oreko. Hapana, huyu alikuaga specific miaka 19. You fucking off. Neke uraru kabere ya darama. Dorere. Yes, utanipatia story kuligana na venye iko. Si kuligana na venye unataka. Kumbe enyewe. Si cheki kajamaka liweja kujua enyewe. Iyo siku, boba likuanga na huyu dem. Ah, nekau, nekau. Hako kalikuanga kapeti na kamadoza kulevya. Kanyu ya kokaini ya gedhira. Kenyu wa makari si gedhira. Na hiyo toke ingira toke kwa utiri yo nake. Kumbe, ata wa wenyewe likuanga mapu ya kae siku na wakati wenyewe. Cheki. Na kweli ni kwamba kumbe sasa hapa wakaanza kutidi tu kama wale wengine. Kumbe kiritu sasa hapa alijikosea. Sababu ni kwamba hizi yani hizi mahiro ni za kudugadugwa. Hizo zenyewe pale kumbe ndizo zilizoja kumleta juu kike wetu Melissa. Angalia mambo. Kweli siku ya leo alikuwa amechanganya changanya kila aina. Yes, ni tap tap iliyokuwa pale inapatikana. Wololo. Happy zikabamba bamba kumbe kidogo fala mangalo ya kuulizia story mwenyewe Kahiga ndiye aliweja kuulizia babu wako wapi. Kuangalia tena akaja kumpata baba pako na mrembo fulani. Na hii tabia babake alikuwa amemkanya. Kumuelezea ni kwa bakube, babu wewe achana na huyo dem. Najua nyinyi wote wawili ni walevi kwa hivyo usije ukaleta hizo story zaidi. Kumbe kiki already maskini hapa alikuwa gatiari. Ako overdose. Cheki. Hawa walianza kung'angana. Babu na akafukuzwa. Na hawa mashinari akaja kuonyeshwa kwenda. Wewe jamaa already kube tani mrevi. Cheki mambo. Kumbe sasa kajagiri naye kuja kuachwa area. Leo ni tati kwa don ile mrevi nene. Dale guo. Ate oka. Oni na mrevi. Oni na mrevi. Yeye ni atari guo yeye kile tena ndio ni mapuya ka. Kube maskini ataka mzae kamzae. Maskini pale kalimtendea madhabi makosa huyu demu wetu. Na John Kuba kubi ulide kairetu alikuwa game OD overdose cheki. Sasa hapa maskini ha diko pale na penye waliharibia kabisa. Na kajangiria kuwa gani nataka kujua. Kahiga ni chizi. Maskini. Okay. Aha. Makosa. Hiyo siku iliisha hivyo. Lakini leo ndio analipa. Maskini. Walimwacha kike pale. Wewe na mauti ndio kile Kahiga. Yes, ya nini huko madau mimi na Kahiga mlango. Ni tukamwacha hapo. Sasa kwenye alienda huko sasa ulizia huyu mzee anaitwa Nichols. Ghasia. Cheki. Wa daga na kuwabia. Iliingia pale kwa mniulu. Mlicheza na buda mbaya nyinyi. Wohoho ya ya. Yes. Maskini. Ah ya ya. Hata heli maskini kube Stoni hage mpatia story mwenzetu. Makosa makosa mzae. Sasa hapa kijua vizuri kuna uwezekano binti yake makosa. Kama mi na uweje kuwa maiti.
Lololo Melissa. Ehe. Hasira, machungu, makosa na kuambia lakini kama kawa. Oi, hasira na kuambia huanga ni hasara dadi. Ogopa baba. Greenberg, let's see. Well, lala. Chairman Douglas kumbe ilibidi kwa tata hivi lazima kweli angaliweje kumu yani kumpata kamze wetu hapa na jina Hob. Naye Kanoru Hob ilibidi kweli lazima angaliweje kumuelezea ukweli. Kulingana venye mambo yalivyo, hapa kumbe sasa hivi kuja kumtoa tu kule kichakani. Huyu mwanaume na jina Jake Hunter jambo ni moja. Lazima sasa waweje kupata kufikia kiini cha hii story. Yenye kumbe already kweli huu msee na jina niko anaulizwa haogei. Sasa jambo mzuri already kumbe kamze anaomba ruhusa. Mimi niingie kule kitakani na niweje kupata kuongea na huyu kijana, kijana mwenyewe namjua vizuri na mimi tu ndiye naweza nikamtuliza. Kwa ile dhoko yote iko area. Na yakane to kumenya horozio. Hai solo. Vipi mambo? Safi kabisa upande wa pili kule kwa Sheriff mambo vipi? Erewani kwamba kumbe na yeye tayari aliweje kupatiwa kazi. Na kibarua chenye kumbe tata Sheriff akaweje kupatiwa ni cha kuja kuangalia wale wasichana wote wengi wao wamekuwa ati wakikama hapa wafanya kazi lakini wamekuwa kipotelea chini ya maji. Asante. So you got anything you could share with me? Right, do you have anything you can share with me? Asha. Imagine Sheriff naye sababu ni kwamba kumbe hapa hamjui Kanoru Hobbs vizuri, hataki kumfichulia lolote kumhusu eti ni kwamba mpaka walikuwa wamepatana na Hunter kule kichakani jana usiku. Ndilako ulile ginyadhimu dogioya. I must have left it at home. Yeah, pole sana, simu nilikuwa nimeiacha nyumbani ikiwa ina charge. So, does Jake have a sister? Right, Jake ana kuanga na sistake, bibi yake, binti yake, mtu mwenye kumbe sasa wako karibu kifamilia. Kidogo. Kumbe una habari hapa mzaina ya lujo kumuonyesha ujua nini? Kana kwamba kumbe sasa hivi ni mtu wa familia Jake anatafuta. Ni mwoko mwuruta. Okoro hemu duwa pambile aleza. Iyo ni kweza kumbugweza mwuto walini. Kwa sababu huyu mse ni kitu baya. No one. Great. I'll try to keep it that way. Lolo, lala. Kamze kamze namna gani? Wee, you ataka tu information kutoka kwake Jake. Dia weje kujua vizuri pahali na penye wamesimamia. Kidogo, safi kabisa. Kumbe sasa hapa Jake akikumbuka vizuri, siku na wakati baada ni ya kuja kurudi upande wa pili kutoka kwa kazi yake, aveje kuja hapa kumpata Bire. Bire naye kumbe sasa sababu ni kwamba kumbe anakuanga kwa garage. Elewa ni kwamba kumbe kamze already kumbe walikuwa wameacha, yani wameanza ile therapy na kaile tu Melissa. Bahati mbaya, Melissa akajifanya kichwa. Maskini na akaweja kupata kumuhepa Jake, yani kumuhepa Bire hapa akatoroka. Maskini. Lakini kumbe sasa hivi Bire naye kawaida ni mtu wa connection migi, alisikeni kwamba kumbe ati ameenda kwa kijiji fulani. God damn it, where are you when she needed you? Eskia. I should have told you but I didn't want to make it worse. So. Aha. I know where she is. I know where she is. Where? Ever hear of a place called the Salton Sea? Yeah, I know it. The fuck she doing out there? She's with some drunken asshole named Bobby. Wazi, wasikeni kwamba kumbe already kweli yuko kwa kijiji fulani pale kitabukana na jina The Southern Sea. Na ako na chizi fulani atabukana na jina Bobby. Kwa hivyo make sure kwamba kumbe sasa umemwendea binti yako sababu ni kwamba kumbe vile vile yule Bobby ni kaskeni kwamba kumbe sio mtu mzuri. Na sasa si kawaida pale basi kumbe ndivyo hivyo mwenzetu aliweja kudunda pa kijijini na tayari amepata mambo ni tofauti maskini. Wona la. It's a rieta. Kabisa kumbe sasa hapa ni aje kwa Kelkan or Hob lazima sasa hivi angalio ya kujua location ya pahali penyewe kumekaa namna gani. Swafi kabisa. Oh, like to get but to ni munene. Yes. Kaigana le mwele tutigisi yani tutigisi kwa mania ona tu gethie wiki. Ndio mbona kiro amenya. Kuri ali no ri areka. Kidogo. All dead. Raita. Ripoti ilikuja ni kuwapa machinery wote maiti. Kidogo hapa kumbe Morio akaweja kupata simu. Kanoru Hob wainuka bila wakuduli kuo. Answers. Yes, kama ni majibu unahitaji mimi sina jibu hata moja. Kidogo Hob hapa alikuja kumuonyesha pana Jake. This time tumehusisha mpaka gava. Kwa hivyo hii mambo inaweza kubetsevika kuralia. Ha. Jake. You're hurt. Umeumia? Yeah.
na manze kamu alafu tuweje kuongelea haya maneno muri alimuonyeshaje wanaongelea sasa Melissa Triodo togeria you know what I'm here for you gonna want to know it's Melissa it is Melissa okonyo makua ha takeji karevi we taigua dinokio si adira girivi jeshi itikuru ai tweke atia tufanye aje hata kama mzee sasa kwa upande wa mwenzetu tumorage all the makwe ku kama kwa makumbi za mbeua huyo binti oi makosa mzee alijuaje wakolewa kuisha nyinyi he's coming in alokoeta mako igoro he's bringing the fight to us right he is bringing the fight to us Gear up! Tokoragia, wee! Hey! Alafu, kumbe sasa mimi mwenyewe ndio nitawajua kuzibu kupuanga ile operation huo jamaa sifiaturue marisasi sababu ni mazira already kumbe this time zimemkuba mwanaume. Na si mchezo, mwori walikuwa gatiari kweli amewaamulia wala wajiga. Brother, hapa nakwambia kumbe ni kunondro kidogo ni aje mutesia kimeze chamu kamba amefunga kazi. Yes, wa mutesia! Yes, weka hizo vijiko hapo. Kisha na maana jipe shughuli haraka haraka. Yes, roho sio tokaro kawira wa mudhanga. Tia frame. Kwa kabisa. Do thie. Yeah, no me. Eh, kama kwa kuro kawira. Kumbe mutesia akuaga na bali hata gari linaenda. Gai wo! Ngai ya ya ya. Na ginya oi di maxi ngima. Na ginya tide direto mieri etatu. Makosa atikola tuwekeko wacha kidogo hapa kumbe sasa una habari tayari hata hao wameanza kuingiza jeve lakini kumbe ukweli ni kwamba walioje kuelewa vizuri huyu mjiga tabrika naye vile vile pale basi kumbe na jina Nichols hata yeye mwenyewe wako na machinery kidogo mbona nikakwambia hata hana bio cha ukweli ni kwamba kumbe this time ako na plani ya ku make sure ni kwamba kweli ameduda mpaka kwake Nichols sababu ni kwamba anahitaji majibu makosa yajua vizuri ni aje hapa kumbe tata hivi already kweli wanampeleka zongo bigo jua ni kwamba kumbe tata kweli story kumhusu binti yako kuna uwezekano kaili tunaweje kuwa maiti olala rieta kamze na ndiye huyu already kumbe upande wa pili kule kwa seti horo ya kanyambe ndiendi kuko nejwe kule adume kugabu hapa najua kuna watu watalia makosa kabisa sasa shavejea kujua vizuri kwa kejeki hunter manze kumbe morio hasilalizo nazo ni sababu ya bintie zarake hasila nyakati za majioni jioni na mzaya kajua vizuri yorede kumbe sasa hivi huyu mwana umenajira Nichols ye mwenyewe kumbe tisadie maboyote chiki ana tuchakerea tuochi inywe na mwogeo baigoro taja yani tanyoni kuna mbule zuhuru huko lazima pale mtafanyiwa mambo makosa eti wanaume hapa kabisa ni kuja kuchukua position wacheki na mna gani yote tikube takira mmoja ni kuja kukastadi bai warakini walicheza na Jake Hunter mwenye kumbe tata hivi manje wakamguza pasipo kucheza na binti yake aha lalo ziliwafikia mpaka zile nyakati za mausiku usiku yote watu wametegea kumbe ni aje Morio na yapata na mbio yes aya yajua vizuri already kumbe this time pale plani wamemudia warakini hiyo ni yao sasa Rieta information kama kawa already kweli yako hapa na walkie talkie anasikia venye kumbe tata wa mafara wanaogea ogea vipi mambo na anajua already kumbe sasa wamekuwa wengi mpaka saidi gani na anajua vizuri already kumbe mwenye yeye hajakapatia na information yote pale ni Ben Nichols na sistake na wao wawili kumbe this time ndio wamewekewa ulinzi wa hali ya juu makosa aje mambo lalo lala cheki kule aire aire mashina le manze kumbe venye wamedhimira aha wakorido tena vinoma zaidi oh lala mwanaume namna gani nyene mudu nienda kushoko thoka igu ria kurathie kaubu wanako kumbe deke waka na panganga zake nake kalionekana aye taking the shot wamba gui kai
mwathani nyatia mwenda kuraga murage nginya ngui na guakwa washenzi niliwaambia namna gani mkianza kube sasa kungangana na huyo mwanaume nyinyi ndio mtaguswa mkiwa wengi kamzee alikuwa gati hali amewaonyesha ni kwamba kumbe kuna haja sasa wangalioje yani wangalioje kumtegea morio asije basi ama waweje kumtegea kujo wamshike lakini kumbe mafara atini wana military Davisi sio the toy kagira misiga siake. Mdomo wake tu kile jogu. Chungeni zaidi. Chungeni zaidi mafara hapa kube mmejiroga wenyewe. Chunguza mambo. Aste aste. Shaming shaming nyemerea lingu padwa pir kube jeka lojo kuna pana. Na ningo kite kuruta wiro mwe. Right wa kumpata huyu mwanaume atabrika na ipare na jina Ben Hobbs. Yani Nikos. Pamoja pare na sistake magi. Right. Botoraiti wako nazo nyingi kube walijimulika tu padala tarasharasha zikaanza dadi kawaida pa nikakwambia kumbe ruga imekuwa tofauti siposikizana na ruga ya kopa right nilikuambia nyinyi mko kule juju mtasikia uzito wake morio olala kwa shenzi iko nini Wata kidogo upande wa pili hapa kumbe kamzi alioje kuona pana rekea nyumeje YouTube eh nidemelile weka kucheza na huyu mwanaume itakuwa ni barai bwe deni gari hey don't know atwelegivyo na hivi kuna endaje hapa yes weka hizi CCTV vizuri ndio nizione nikimuni ina YouTube ya kuu kamzi hajafurahishwa na haya maneno cheki rasha rasha upande wa pili hapa nako na kuambia kule kwa seti horo zinanyesha kama mvua baba baba Wawa Machinari Inyone mamuiguana makinya Salala Yes Mudosho ni obaniru Sawa sawa Etu wamemuona ni kwamba kumbe already pali na penye yuko hezi ya kaponyoka Tizama Lololo Washenzi Oneni sasa nyinyi ndio mnaanguka ujiga ujiga Kopora maskini parbas kube beste Ha! Keko wase Ahari Hei! Tia le mudwe tagirira Nia tia Lololo Lajoni kwa babado walikuwa gana majiraha Wame muogeza tiari lakini kube ni aje Kwa ke manze parbasi Mr. Hunter Yes Unda purani ya haraka kina mutu wenyo ihapa wakutaki mazuri La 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 Fayata Chomoka chomoke chacha Hei Tiguwa gwezi iragia Kabisa Hijobu imekuwa ni nyingine baya re maskini kumbe kwa ke morio Walala Bado na mafala pa kumbe tata wamfata vibaya tena zaidi Mambele kule dhishte mili video ride kwa tata hivi na veje kunda plani ya haraka upesi Tugoli la kanitha Ende Wabe Fiatua maskini na nimurango achacha taki kutabua Ende Okay so Wasikina kumba kumbe wasi wanasema umse ya menda achachi Adhiye mahoya Ugule Nekuntu kereka adhuga Tone kau noko wali umirila Hapo niko pali na penye atatokelezea Cheki Woi wajiga kuigia inadi Hapa ni matia gas bio bio Getini kuja kumtaftana na Mr. Hunter haraka upesi ya kina mtu wenyewe Chungeni zaidi Lololo lala Hei Mutumu wake tuwe kireke Mutu moja manzi ya mekua ni subua kitu baya Gocha Webe Njo hapa Aise Ayo Kisikini mangumi kawaida Kwaishi ali Yeah, ilikuwa ga testing ya kufanya kama imuduki ikona marisasi lakini San sana imeisha Wazi Kuna chatafadhari ya panili wambia Fataneni na Hunter uridi kumbe sasa nyinyi wenyewe kweli ndo mnajichimbia makaburi Wazi na katokerezi ya kanyuma kama venyo walikuwa gombe ya hidi Welu ugamia gari Nikima mura kinyaga Hilo liende Wacha subamisha gari Jiro hili jitu liko hapa Makosa makosa ni aje mwanda ume ni atu uraga Wah Mwenye ataki story kaida ni kamuzai Anajua vizuri maskini hapa venye kumbe tata hivi yalikuja kupata kutisha tishwa Kidogo Duda pale alidai vipi Right Take me to Nikos Bio Ine makono kwa togo liye Lakini wakiwa hapa Erewa ni kuamba ni manana wakati wake wakwanza kupatana na boss wake na jina hob Aka ujoku mwileja ni kuamba kube Sasa nitaweja kuigio padu wa pilikule kwa ke Nikos Arafu kube the system lezima nitamtisha huyu mse Sababu najua anajua ukweli ni kukanyagia Cheki Hapa nako Tiari wanasikia venye kube ruga imeeda mutani Diraigu wa kurulite Gutile isina liri ya kuonele mwele mboyo Ha Neniwona Oha swimming pool ino wauge ya tiagatu wakewa ha Ino niwe to ninete Na Niwe to nyalirete kia viyo Lakini vipi siste anajaribu kujo kumonyo chapana Ukande nohole ono mudhulo ukea Na Gina vietolo
na thie toro twake ithia ri ha no nyene woi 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 ngasio mwana ke timuru kai tuahuririe wao imagine kamuze anakumbuka vizuri hiyo siku hata mwanawe Bobby hakuaga na shida Humsendi alikuanga kube yako na shida yote sababu alikunyusha yule mtoto wa wenyewe maji hapa baada ni akairetu kube pale kupiga overdose asubuhi yake bado alikuaga uhai wangemshughulikia kike mwenyewe angepona lakini kube mafala wali make sure kwamba kumbe already kweli kairetu kamenyonya yani kamekunywa maji na kakaangamia hapa kwa hili ziwa liko kando kule nyumbani kwake kamze hoi niendelea iguira hey hey natuga gado matiriene kafura kalifika upande wa pili kule manyumbani haya majika kino zondekete kati nako kamejo kuelezewa leo sapa ni mawano cheki kamechukua vidole we hegete mudhuri mrata hey na weke buduki kando tafadhali okay vipi maneno okay we hegete tadhuri aliage leo ni mudhenya wa mialio umuthi okay ni mialio tutitirithitie tuikarite thi wacha kamuzena mnagani akwapi binti yangu I want to hear it from your mouth what happened to my daughter right I want to hear it from your mouth what happened to my daughter areko gai kube sasa ni vidole za bi yani za sister yake zina vucha vuchwa domo emeliza magai ndiratara ni siasi gana uraunanga you know what the drugs you get right na sio hivyo tu peke yako sister kona ni mori kuzi ni takimo waya kingine kinavujwa heyai ni ati awe tutigio limo nataka kujua nini ulichoweja kumfanyia binti yangu I know she was causing problems right chenye kumbe sasa najua ni kwamba kumbe huo yani huo binti yako alikuwa analeta shida kwanza kwa kijana wangu na alikuwa kumbe pedra vibaya sana Bobby told me that it was an accident yes Bobby told me it was an accident mimi kama baba lazima ningechukua hatua ni api yawe wanawe kono mwari guwari kana mwari guwari ni kinyogio ile ikinyaririku sasa iyo hatua ulichukua diyo nataka kujua ni gani mzae bado kamzi hapa amekauka hajaongea ukweli alitukwa sindano alafu baada ya kudugwa sindano mwili ulienda wapi ye yeah, mwili ulienda wapi we sister Yeah, neke juraga, juraga ude. Sawa. Lakini kumbe kamzi akajikosha ni kwamba ati hata kumbe sasa ukifanya upelelezi vipi wala vipi, hutawahi weza pata mwili wa binti yangu milele na milele. Oh, ne, rudi au tukwendaga. Wasiwasi. Karibuni ndani. Kumbe already kwa sasa hivi bobu, yani mwenze tu kumbe hunter walikuwa kwa meuda purani na makarao. Mwaka mzeka kilopokuwa ujiga ujiga, akaweje kujifuga na maneno yake kule kotini. Wa muda si muda ndizo hizi fagiria zote zimejaa ina dieria na diko damu oke na yenyo gwengwe da kumuthina thenia na menya tutirikanetie bado hatujaachana na wewe sababu ni kuba kube kweli kuna information muhimu yenyu umenificha kumuhusu binti yangu tomai shukeni haraka twende tukawaulia na huko ije wa kai mudo ariga tuwa kwa kenya tari eh mitari gukombora kwa kwa kombore tena kaka kuri hadire dume niatia haraka haraka ui makosa kiro kiro go elewa ni kwamba bado zeka panika kueleja kona mahasira vinonzo tena zaidi kufika hapa tena aliona pana ndamu lekele lina yenye mbuno mumeshikwa virahisi sana hapa kamzedi anamuomba na anamusihi mwenzetu maskini already hawa watu wako mikononi mwa makarao kumaanisha ni kwamba kube muri uweka buduki chini usije maskini pale basi ukaua yeyote makosa hatutaki yakikurudia tunataka maskini yarudie hawa jiga cheki kumbe asubuhi yenyewe walikuja wakampata kairetu dio yes halfway there alikuaga kube sasa takriban kukufa lakini kube kuangemfanyia huduma ya kwanza biobio huyu kike hage dedi lakini vipi mzee alimsihi Bobby no stone pamoja pale basi kube na Nichols walikuja kudai hapana kaka ni kukua karakua uguli kapakate ngulitu usira digirai tapadari ukijana ate ufala urara ona maneno kamu za namna gani na kairetu hapa alikuwa gayo hitaji usaidizi wa dharura tia ifremu nayo nayo hata bob manzeji kate jipe shughuli yes huyu sasa ni mimi nitashughulikia makosa sasa mzee veji aliona vizuri yes jia rahisi kumbe sasa hivi ya kuja kusuluhisha hii kesi hapa hakuna cha hospitali akipelekwa hospitali atasemekana madawa alikuwa ametoa wapi eh Ona ndiye vitarire. Ngo kwa bilili mashira maige guku. Tiginya muri wa kwa ni mujui wa dawa isi. Kwa hivyo, kunywa maji ukikunywa gacheki, kalitubukizwa kule ndani ndani kama hakamazika na batizwa. Lakini kakabatizwa ile baya. Oi. Dokwe. Wola la. Kamze kamze. Na kwa bia kumbe akaweja kukatendea madhabi maskini kabinti wa mwenzetu staili yenyewe. Benny Nichols na sister yake kubi alikuwa gairia zenyewe hizi akajionea venye brother amefanya
Cheki cheki na kachiria mwili wende ukiendanga cheki sister kwenye alikuwa ganaji agridia kwa ubali na akaona yenyewe bro hapo umefanya ufala lakini sitaongea mob wala la bila bila sister akakanyagia ile story pale. Imagine ukimcheki mwenzetu kubetata Mr. Hunter kwa maasira vile ni venye kumbetata hivi binti yake maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Imagine alikufa kifo tena pale kweli cha madharau. Asha bene ikeru aruga no joe dotorage dotorage yo ikinyarere ko makosa kamuza bado pa hivi ni pangangana yani ni panganga wena ndo tikikuga turago no menyango menono iturie bebe dai ko yote huja maana aweza katunyonya risasi yeye ni time alafu kumbe sasa wewe unatisha huja maana yani si vitisho kidogo kumbe ulide kweli kamza ihobu ni yeye unajua kumuonyesha morio tafadhali. Cha kweli ni kwamba kumbe the system mshamoja kufikisha kesi hapa na kufikisha kesi penyewe hapa make sure kwamba kumbe already kweli imeenda kotini biu biu. Right. Oyoyo. Moja kwa moja Manikos ikasemekana kubeben pamoja na bagi wa baba babwe. Na Morio kumbe sasa maskini kweli narudi kujitoa kule kwa lile saga. Aha. Etini kwa barakini alijojo kubaki na maswali kibao ya kwamba kumbe already maskini binti yake haswa manzi hajojo kupata ile revenge yenye alikuwa na yuhitaji. Makosa. Ni ataa wake. Minafungua nini? Okay na goko. Venye mlikuwa kama mnafikiria mtaenda kupata ama kumbe sasa hivi kufichanisha kesi ya wenyewe mtaweza kupata pale pesa lakini yinyi wenyewe ndio mmepatana na madhabi. Makosa. Naaje kuingiza upande wa pili kule kwa dingara makarao. Moja kwa moja kumbe already kweli waroje kupata kuchomoka chomoka hapa. Ehe. Olala. Adoni atina jakaro kana rotiroega. Ingiza mwili hapa utaenda kuongelelea mbele uko na mashtaka kujibu kamze kamze. Makosa. Mwenzetu hapa kumbe ni Mr. Hunter aliyojua kuachwa lakini kumbe kwa tata hivi best alikuwa gana yani na machungu mengi zaidi kumbe tata hivi. Yes na ndali nyingi sana. Kamze akaja kuendelea ni kwamba huyu sasa itabidi kweli na vije kupata kushughulikiwa kina Kim. Hapa sasa ndio wako area kuja ku make sure kwamba kumbe appearance ile imekuja kumpeleka mwanaume upande wa pili kule hospitalini lakini yani ogwa kite mwenye wakuli venye umefanya saidi yako at least ni uko sawa na mimi venye nimefanya saidi yangu bado sijaridhika. Melissa knows. Yes, mama anadai ni kwamba kumbe already kweli sheria itaweza kuchukua hatua yake na kumbe sasa sio binti yako tu amepotelea. Yes, tumepeleleza na tukaweza kujua kweli kuna wengi wenye kumbe sasa hivi wamepotea mabinti za wengi na hawa kumbe sasa Manikos wenyewe ndio wataweza kulipa. Yes. Kwa venye kumbe sasa hivi wamekuwa kioja kupata kuagaiza raia. Ayaya. Morio maskini. Kweli ndio yuko na kilio. Machungu tena ni mengi makosa makosa. Aha. Kidogo hapa kumbe una habari namna gani kwa phone yake alikuwa ngamea chiwa kameso. Kawaida na bire kuja kuulizia kana kwamba kumbe sasa best alikuwa gati aliyempata binti. Warakini. Yes, Morio kama pale mwana ex soldier. Ai. Yes, kuna jambo moja aliyoja kuambiwa. Nothing gets us ready for. Yes. Hakuna mtu waga anapata freedom hivyo virahisi. Lazima walipe. Melissa is a good girl. She don't deserve to be in the mess she's in, but then whoever does. Look, if you find her, just hug her. Tell her everything's gonna be all right. She just wants her dad. Oishe, cheki Morio, afikiria tini kwamba kumbe ni kama wako na kabinti wake hapa lakini wacha tu. Hizo ni zake maasira mbana na kuambia kumbe yuko nazo. Don't let her go. Aha. This world is a fucking cruel and unforgiving place. And that's why they send men like me and you out there into them dark places. If anyone lays a hand on her and hurts her, and make sure they get what they deserve, every last one of them. Every last one of them. Hakikisha ni kwamba kumbe sasa hivi hawa watu wote wamelipa. Lakini kumbe sasa kwake je kelewa ni kwamba kumbe sasa hivi ni aje wase wenyewe walienda. Lakini kumbe kwake sasa hivi jua ni kwamba already kweli alipata yani alikata kauli ilikuja kupata kujiondoa. Lakini kumbe akina detective Bucket nao kumbe already walikuwa wameuda na kamzee Hope. Kano Ruth yali alikuja kuwa amependeleza na akajua kujua ni kwa Bahama Fara wenyewe kumbe sasa hivi ndio akina nani wasaliti. Na wanaenda kule kotini wahogane alafu bado warudi ile ile saka irudie. Cheki Bucket huko ni kuyeheria. We mudhikari wathie ku. Niona ndathie kumatua na mutitu. Eke juke.
cheki paket ina kajiodoa ha papo hapo maskini manikos hamuna bahati beni na sister ako magi mutajua hamujui kwa sababu ni kwa bakubi uride kwa limonya litokerezea kule kwa ligari gine hai sister nilikuwabia kamuze wawawa na pepeta yes makosa eh mugitura gira kairetu ete ya mwezi tulia kairetu rafu mwede hivo hivo kwaatini hakuna sharia mimi ndiye sharia every last one of them ukilipenda ndio title ya movie ndugu mpenzi mtazamaji asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu ndiye